alikuwa anapika muda mchana. Alipomaliza kupika akaanza kusema anaumwa na kichwa. Baada ya hapo nikampa maji akanywa. Akawa anashika maji kwenye kikombe. Baada ya hapo akaangusha kikombe. Mara nikamtoa nje apunge upepo. Baada ya hapo akarudi akalala ndani. Alipokuwa analala akaanza kuumwa na kichwa. Anaanza kusema babu, kichwa kinaniuma. Baada ya hapo huyo babu alikuwepo. Kuwepo ni anaongea tu. Baada ya hapo nikamuuliza tatizo, akasema ni kichwa tu. Babu yako kwa upande wa mama hayupo hai. Ndio aliniambia sijui upande wa mama ndio yupo hai, kwa sijui upande wa baba niambia mmoja lakini yupo hai. Baada hapo ndo akawa hawezi hata kuongea, lakini akiniongelesha kitu ananiandika kwenye karatasi ndo namtambua. Hivi ndivyo alivyo alivyo. Devil is a liar. Oh, yeah. Kufunguliwa kwake. Yes. Kuanzia sasa. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Kinywa kiachie. Yes. Masikio yaachie. Amen. Sogeza. Kara baba baba. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ouch. Asante Yesu. Amen. Sema asante Yesu. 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 Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Holy Spirit, thank you. Amen. Ulimi uwe mwepesi. Amen. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Sema. Shika, shika toba. Kuanzia leo, roho ya babu, misimu ya babu, misimu ya ukoo. Yes. Niambie mshika. Nimeshika kinywa chake. Ninawaamuru kuanzia leo. Mrudi mlikotoka. Wewe pepo. Ninakuamuru ukawatese wao. Ukawanyonge wao. Ukawazinge kinywa wao. Anapofunguliwa hapa. Huyo aliyesababisha awe bubu yeye. Yes. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema asante Yesu pepo na makofi na mikono. Sema asante Yesu. Hebu sogea. Sema asante. Asante Yesu. Sema damu ya Yesu. Mara ya kwanza. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano. Mara ya sita. Kwa ukamilifu wa kiungu. Mara ya saba. Mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wale sita masikio na kinywa, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke. Bali fanya baba alikuwa haongei. Nimeenda kumuuliza maswali pale nyuma mtumishi wa Mungu. Mimi mwenyewe nashangaa, anaongea kabisa, tumeongea vizuri, anatoa sauti. Uto Sofia Santana. Sofia. Nini kilichotokea? Nikaanza kuvunga. Nikamwambia nipe maji, alinipa maji. Kama kuna mtu aje kwa hiyo pafuti kama ina yani maji kuna kumi na saba hivi. Sasa hivi bwana hivi ndani nikaanza kumwacha kama sema siondoke siondoke ni ndio kama mtu aje kwa hiyo. Na hata usiku naona yani nikilala usiku sirali. Naona kuna watu wanakuja huko mtaani.
nini kilichotokea leo hii? Nilikuwa moyo wangu sana. Nilichokuwa nimeona. Mashaka yetu ni nani nimejikuta ngumu mbele. Chaka tumepotea. Lakini sauti ilikuwa haitoki. Sauti ilikuwa haitoki, ulikuwa huwezi kuongea. Yaani kwa sisi kabisa kuongea hata saa nyingine wanaambia, "Mbona unaongea mtu mmoja na wewe mbona mimi siongei?" Angalia. Kwa hiyo maana yake alishapandaziwa mbegu ya ukupu. Ulikuwa unawasiliana na mume wako? Sheri pale yote ndio maana anamwandikia tu mtamu mapenda na mama yule. Na anamwandikia na mama maji. Na kama anataka kuona na anamwambia na mama maji ya kuoga. Unaangalia? Unaona kitu cha sana. Kuna mapepo katika ulimwengu wa roho yanayopambana. Ndio unaitwa nani? Sofia. Umetokea wapi? Marunda. Nini Mungu amekufanyia? Nilikuwa na bubu, nilikuwa siwezi kuongea na sasa hivi naongea. Unaitwa nani? Tabon Fas. Wewe ni mume wa Sofia? Ndio. Unaweza kaelezea ilikuwa kuaje mpaka Sofia akawa hawezi kuongea? Ndio. Kitokea juzi alikuwa na alimaliza tukupika baada hapo akaumwa na kichwa. Baada hapo akaanza kuita mambo ya babu. Baada hapo tena akawa anaongea mambo ya ajabu. Baada hapo nikasema Jumapili ngoja tuende kanisani. Tukaja kanisa hii. Baada hapo akapata uponyaji, akaombewa akapona na kaweza kaongea kabisa mpaka sasa hivi yuko fiti. Namshukuru Mungu na tuendelee kuambia watu tu waendelee kuabudu Mungu. Anaponya na madhabahu haya yanaponya. Wazidi tu kumwamini Mungu na madhabahu haya.